Kabla ya uzinduzi, naomba nizungumze kidogo kuhusu nembo ambayo iko kwenye bango lililo mbele yenu, lakini pia ipo kwenye vitabu mlivyo navyo na kwenye picha ndogo ya sala ambayo mmegawiwa. Nembo hiyo ambayo ndio rasmi kwa sinodi ya maaskofu aliyoiitisha Baba Mtakatifu ni nembo inayotuonyesha kanisa la kisinodi. Nembo hiyo ina vielelezo vifuatavyo. Kwanza, kuna kielelezo cha mti mkubwa ambao umesimama na kuenea mpaka angani. Mti huo unadokeza hekima na mwanga vitokavyo kwa Roho Mtakatifu. Juu ya mti huo ambao pia unaashiria msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, altare ya wokovu wetu, kuna Ekaristi Takatifu ambayo inaangaza, inang'aa, ikiangaza kama jua. Ekaristi ambayo inatupa chakula cha kiroho, inatupa nguvu na inatupa mwamko na uhai wa kuishi imani yetu, wa kushikamana na kushirikiana kama watu wa Mungu. Mti huo pia ambao umechorwa kwenye nembo hiyo unadokeza matawi ambayo yanafanana na mikono, lakini pia unadokeza uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye anayetanda juu yetu na kutuongoza. Chini ya mti huo kuna picha au mchoro wa watu. Watu hao ni taifa la Mungu, taifa ambalo liko katika safari ya wokovu. Taifa hilo linajumlisha watu wa marika yote, watu wa tija zote za maisha, wenye nguvu, wadhaifu, wazee, vijana, watoto, watawa na hata askofu. Na hao, kama nilivyosema katika mahubiri, hawakinzani wala hawafanyiani mapiku. Wote wana heshima sawa, wana wito sawa, wana utume sawa wa kuitangaza Injili. Bila shaka, kama tulivyosema pia, wanatofautiana kwa vipaji, lakini vipaji hivyo sio sababu ya mivutano. Vipaji hivyo vinawapa fursa ya kukamilishana, vinawapa fursa ya kusaidiana, zinawapa fursa ya kutakatifuzana, zinawapa fursa ya kukamilishana. Basi sisi tujitambue kuwa ndio watu hao waliochorwa hapo, na mbele yetu tunatanguliwa na watoto, tunatanguliwa na vijana ambao Yesu
Katika Injili ya Mathayo, sura ya 11 mstari wa 25, alitamka, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alitamka na kushukuru Mungu, Baba wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wadogo. Basi, tukitanguliwa na fadhila za watoto, tukitanguliwa na uhai, furaha na ukakamavu wa vijana, tuandamane kwa mshikamano wa dhati katika safari ya kisinodi. Kauli mbiu ya sinodi yetu ni hii ifuatayo: Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na ushiriki na umisionari. Narudia: Kanisa la kisinodi, ushiriki na umisionari. Turudie tena: Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kama tulivyoelezwa, hiyo itakuwa ni kauli mbiu yetu na salamu yetu wakati wote wa safari ya sinodi. Kwa hiyo naomba niwasalimie sasa kwa salamu ya kisinodi. Kanisa la kimisionari, kanisa la kisinodi, kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Na kwa kauli mbiu hiyo, natamka kwamba sinodi ya maaskofu itakayofanyika kuanzia mwaka huu wa 2021 mpaka 2023 imezinduliwa rasmi kwa adhimisho hili katika jimbo kuu la Dar es Salaam. Nawatakieni safari njema ya kanisa la kisinodi. Una chochote cha kuchangia? Drop comment yako, like, share na marafiki zako na subscribe Tanganyika Online TV. Je, unahangaika kutafuta wauzaji wa kamera na vifaa vya studio nchini Tanzania? Jibu lako sasa ni Dahset. Hawa ni wauzaji wa kamera nambari moja nchini Tanzania. Wanapatikana Kariakoo, China Plaza, floor ya pili, Dodoma. Wanapatikana Capital City Mall, karibu na Kisesa Sheri, na Mwanza utawapata mtaa wa Lumumba, jengo la Sweet Corner. Uwasiliana nao kwa simu namba 0659973097 na Instagram wanapatikana kwa jina la Dahset_camera. Best quality, best efficiency.